بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه الغر الميامين. أما بعد، tukiendelea na hadithi ya 38 na 39. Kwanza tukianza na hadithi ambayo kwamba yazungumzia mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu walio karibu na yeye na kuonyesha njia kufikia kwenye mahaba hayo. Imepokewa kwa Sayyidina Abu Huraira an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna Allah ta'ala qala, man 'ada li waliyan faqad adhantuhu bil harb wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma iftaradtu 'alayhi ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها ولئن سألني لأعطينه ولئن استعاذني لأعيذنه رواه البخاري. ثم صلى الله عليه وسلم أسمى حقيقة من يزمك أتكشيه ويسم أمسمى anayemfanyia uadui wali wangu basi na mimi nimemtangazia vita, na hajajikurubisha mja wangu kwa kitu kinachopendekeza zaidi kwangu mimi kuliko mambo ambayo kwamba nimemfaradhia, na mja wangu hatoacha kujikurubisha kwangu kwa ziada za faradhi mpaka nitampenda. Nikimpenda nitakuwa masikizi yake anosikiza nayo, na maoni yake anaoangalia nayo, na mkono wake anaoutumia, na mguu wake anaotembea nao, na akiniomba hakika wallahi nitampatia, na akijilinda na mimi hakika wallahi nitamlinda. Hadithi imepokewa na al-Imam al-Bukhari. Hadithi kama hii, kama zilivyo nyingine, ni katika hadithi muhimu, na yaeleza kuhusu mtu kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili lafaa liwe ndio ghaya ya kila mu'min, upeo wa kila mwenye kutaka saada ya dunia na akhera. Mtu kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Waswahili wanavyosema, tandika ulale. Kila mmoja afaa awe katika goals zake muhimu sana ni kutafuta vipi mimi nitapendwa na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ukishapendwa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndo aliyemiliki dunia na akhera. Na ukipendwa na aliyemiliki dunia na akhera, wewe hutokuwa na hamu wala hutokuwa na tabu wala hutokuwa na haja ya dunia wala ya akhera, kwa sababu Mwenyezi Mungu Allah Jalla Jalaluhu mwenyewe yakupenda. Kuna njia gani ya kufanya paka ufikie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupende? Ndio hii ambayo kwamba imetajwa katika hii hadithi, hadith ambayo kwamba imepokewa kutoka kwa Sayyidina Abu Huraira. Hadithi yenyewe imeanza inna Allah Ta'ala qal, mtume yasema kwamba Mwenyezi Mungu yasema. Kwa hivyo ni hadith qudsi, na hadith qudsi huja namna hii: imma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Allah Ta'ala, kama hii ilivyokuja, ama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fima yarwihi an rabbihi. Na imetangulia hadith moja kudsi katika hizi 40, inni haramtu dhulma ala nafsi. Kwa hivyo hadith kudsi maana yake ni kwamba maneno ni ya mtume, maana yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tofauti yake na Qur'ani ni kwamba maneno na maana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tofauti yake na hadith nabawi ambazo ni za mtume ni maneno na maana za mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadith qudsi maana yatoka kwa Mwenyezi Mungu, maneno ni ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hadith qudsi ni chache ukilinganisha na alhadithu nabawiya, hizi hadithi ambazo ni za mtume peke yake. Na tofauti yake pia ni kwamba huwezi kuzisoma ndani ya swala, na pia hazikuja kuchallenge kama Qur'ani ilivyokuja kuchallenge kusema kwamba lete mfano wake, hamwezi kuleta mfano wake. Hadith qudsi hazikuja na kama hilo.
Yaeleza hadithi yasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb, yule ambaye kwamba atampiga vita walii wangu basi nimemtangazia vita mimi na yeye. Na maana ya kumfanyia uadui ni kumpinga kwa upande wa uwalii wake, ni kuteta naye na kufanya naye uadui kwa upande ya yeye ni walii, kwa sababu huenda ikapatikana baina ya walii na walii mwenzake, ama walii na asiyekuwa walii, utesi ama ushindani ama mzozano, si kwa upande kwamba huyu yomchukia yule ama yompiga vita yule kwa kuwa ni walii. La, ni mambo mfano ya kidunia, wakapelekana mahakamani, wataka kusimamisha haki, wataka kunusuru milki ya mtu kwa mfano. Ikawa utesi wao si upande kwamba huyu ni yupendwa na Mwenyezi Mungu basi na mimi nampinga tu. Kwa hivyo ni man aada li waliyan, kama Shuraha wanavyoeleza kwamba ni umpinge kwa upande ya kuwa yeye ni wali. Kwa mfano huyu ni mtu ameshikamana na faradhi za Mwenyezi Mungu, ni mtu ameshikamana na sunna, ni mtu mwema, mcha Mungu, wewe ikawa wampiga vita hamuna sababu nyingine ya kimsingi. Hana haki yako amechukua, waenda mahakamani kumshtaki. Hana milki yako hata kukupa, waenda kuitaka ili akupe. La, wampiga vita tu kwa kuwa yeye ni mtu wa Mungu. Wampiga vita basi tu umemhusudu. Wampiga vita moyo wako tu hukumuelekea. Hapo ndo utaingia katika maana aada li waliyan, itakuwa wamfanya uadui wali kama huyu. Faqad adhantuhu bilharbi, nimemtangazia vita, yani alamtuhu, kwamba nimemjulisha ajitayarishe kupigana na mimi. Na maana hivi ni kwamba hakuna anayeweza kupigana na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akitangaza vita na wewe, yamaanisha wewe umeangamia. Waman harabahu Allahu la yuflihu abada, waman harabahu Allahu faqad halak, ambaye kwamba atatangazwa vita na Mwenyezi Mungu hatofaulu milele. Ambaye kwamba atatangazwa vita na Mwenyezi Mungu basi ameangamia, ajijua shangamia. Hadithi imekuja man aada li waliyan, na imekuja man ahana li waliyan, na imekuja man adhalla li waliyan, na imekuja man adha li waliyan. Zote mwenye kumtweza wali wangu, mwenye kumuudhi wali wangu, mwenye kumpiga vita. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema faqad adhantuhu bilharb, ama katika riwayati nyingine faqad barazani bilmuharaba, amejitokeza amejinakifua kwamba atakupigana na mimi vita huyo. Kwa maana hizi zote ni kwamba ukimfanyia uadui mtu ambaye kwamba yupendwa na Mwenyezi Mungu, ujue na wewe Mwenyezi Mungu amekutangazia vita. Na wilaya ziko daraja. Kuna alwilaya alhamma, wali wa jumla watu wote, nao ni nani? Kila muumini. Kila muumini ni wali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila muumini yupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hata katika riwaya, katika hadithi nyingine, man adha mu'minan faqad adhani, wa man adhani faqad adha Allah, wa man adha Allah yushiku an yuhlikahu. Anayemuudhi mu'min, mtume asema anayemuudhi mu'min basi ameniudhi mimi, yani amemuudhi mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mwenye kumuudhi mtume amemuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwenye kumuudhi Mwenyezi Mungu basi amekurubia kuangamizwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo imma ni alwilayatul amma, hata katika hadithi hii itaingia, itakuwa man aada li waliyan, yani mu'min, muislamu yoyote, mu'min yoyote, ikiwa wewe utampigia vita, utamuudhi, utamdhalilisha, basi ujue na Mwenyezi Mungu atakupiga vita, atakuangamiza, atakufanya wewe hufaulu kabisa.
kwa sababu yule yupendwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya shahada tu la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasul. Yeye yumkubali Mwenyezi Mungu. Yeye ni Muislamu, yeye ni mu'min. Wewe wampiga vita, basi Mwenyezi Mungu atakupiga wewe vita. Ima wilaya hama, watu wote waumini wote wataingia. Ama kuna alwilaya alkhasa, wilaya ya watu maalum. In awliya'uhu illa almuttaqun. Hakika mawali wake awliya wa Mwenyezi Mungu ni wacha Mungu. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Umetajwa katika Qur'ani katika aya mbalimbali. Mwenyezi Mungu asema jua nakutana bai kwamba mawali wa Mwenyezi Mungu hawana khaufu na hawana huzuni. Nani mawali wa Mwenyezi Mungu? Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Ni walioamini. Kwa hivyo wilaya ama hiyo mwanzo wote wapo wameingia. Kisha hawa wakazidisha wa kanu yattaqun, na wakawa na takwa, wakamcha Mwenyezi Mungu. Lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Hawa wanao bishara njema duniani na akhera. Ima ni wilaya ama kila muumini, ama ni hii wilaya khaswa wa hawa ambao kwamba wamekuwa na iman na wakaongeza takwa. Man kana mu'minan taqiya kana lillahi waliya. Yule ambaye kwamba atakuwa ni mu'min na mcha Mungu ndo atakuwa wali. Kwamba kama ni hii wilaya khaswa, kwa hivyo itakuwa hapa imemaanisha man ada li waliyan, wale wacha Mungu. Mcha Mungu ujitahadhari usimkosee. Mcha Mungu ujitahadhari usimuudhi, usimdhalilishe, kwa sababu Mwenyezi Mungu atakupiga wewe vita. Huyu ni wali, na wali kutokamana na neno la Kiarabu ama masdar waliyu, yani alqurb, yeye yuko karibu na Mwenyezi Mungu. Na yeye ni wali kwa wazni ya fa'il, imma kwa maana ya fa'il kwamba wala Allah ta'ala bi ta'atihi wa taqwa bighairi takhalluli ma'asi, ameunganisha amemuunganishia Mwenyezi Mungu mema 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 bila kuingiza maovu ndani yake. Wale ambao kwamba wameelezwa katika Qur'ani, thumma warathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairat faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairat. Kuna watu ambao kwamba wao ni zalimun li nafsihi, madhambi yake ni mengi kuliko mema yake. Zalim li nafsihi katika ummati Muhammad, katika ummati Muhammad faminhum muqtasid, kuna wale ambao ni kati na kati, yeye afanya faradhi tu kisha kumuamini msabiqun bil khairat. Wale waliofanya mema mingi wamefanya faradhi na wamefanya sunna, na madhambi kwao ni mara moja moja sana, Mwenyezi Mungu yuhifadhi kutokana na madhambi. Kwa hivyo yeye akawa ni wali bi maana ya kwa wazni ya fa'il, bi maana ya yeye fa'il, kwamba wala Allah bi ta'ati, ameunganisha amemuunganishia Mwenyezi Mungu toa zake min ghairi takhalluli ma'siyah, au kwa wazni bi maana ya maf'ul. Kwa wazni hii ni fa'il, kwa maana ya nini? Ismu maf'ul, kwamba walahu Allahu bil hifdhi wal inayati wan nasr, Mwenyezi Mungu akamtawali yeye kwa kumhifadhi na kwa kumnusuru na kumpa jicho la angalizi. Kwa maana zote wali ni mtu ambaye kwamba yuko karibu na Mwenyezi Mungu sana. Yeye kwake ni ibada baada ya ibada. Ni ucha Mungu. Ni kila kitu yeye, kila wakati yamfikiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mtu ambaye kwamba yuko karibu na Mwenyezi Mungu sana sana. Man 'ada li waliyan faqad adhantuhu bil harb. Na wali ima ni kwa ajili ya ibada nyingi, na pia kwa kupitia elimu. Bali al-Imamu Shafi akisema in lam yakun al-ulama awliya lillahi falaysa lillahi wali. Kama wasomi wanavyoni si mawali wa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu hana mawali. Wali mkubwa wa Mwenyezi Mungu
ni ambaye kwamba amesoma dini yake. Kila mtu akiwa na elimu nyingi ndio yuko karibu zaidi kwa kupata daraja ya uwali. Kila mtu akizidisha elimu ndio yuzidi kujisongeza karibu na Mwenyezi Mungu. Elimu ambazo kwamba za kukukurubisha wewe na Mwenyezi Mungu, elimu ambazo kwamba za kukujalia wewe kuipa mgongo dunia, elimu za kunufaisha wewe na za kunufaisha wengine, hizi ndio elimu za kukufanya wewe upendwe na Mwenyezi Mungu, uwe ni katika mawali wake. Matakhadha Allahu min waliyyin jahil walau ittakhadhahu la'allamahu. Hakuna wali mjinga. Na Mungu akitaka fulani awe ni wali wake, awe ni kipenzi chake, awe karibu na yeye, na akawa yomuona ni jahil, hana elimu, basi Mwenyezi Mungu humwafikia akatafuta elimu kwanza. Akapata elimu kisha ndio akawa wali. Mwenyezi Mungu hataki mtu ambaye kwamba ni jahil. Mtu awe hakusoma lolote, hajui hata swala yake, hajui wajibu wake kwa jirani yake, hajui wajibu wake kwa mzazi wake, kisha ati awe ni wali. La hasha wakala. Hakuna wali jahil. Mwenyezi Mungu ataka mtu msomi ndo awe ni kipenzi chake, awe karibu na yeye. Matakhadha Allahu min waliyyin jahil. Mungu hajafanya wali ambaye kwamba ni jahili. Kwa hiyo mtu akiwa hajui dini yake, yeye asijieke, asidhanie kwamba atakuwa ni karibu na Mwenyezi Mungu. Asione kwamba kuwa wali ni kuvaa mavazi fulani. Kuwa wali ni kuketi msikitini. Kuwa wali ni kushika tasbihi. Kuwa wali ni kuota ndoto aina fulani na aina fulani. La, wilaya ya Mwenyezi Mungu ni takwa na elimu. Kuwa na takwa, kuwa na elimu, utakuwa wali wa Mwenyezi Mungu. Na mtu akishakuwa wali, ndio hii Mwenyezi Mungu akisema faqad adhantuhu bil harbi. Mtu yoyote akikupiga vita, baada yao ushakuwa wali, Mungu huyatangaza vita kwamba yeye atampiga yeye yule vita. Wama yaqdir. Nani yaweza kusimama vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na vita vya Mwenyezi Mungu vimetangazwa mara mbili katika Qur'ani na katika hadithi hii Qudsi. Katika Qur'ani ile aya ya riba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema fa adhanu bi harbi min Allah wa rasuli fa illam yantahu, wale ambao kwamba hawatokatazika, hawatokomeka na riba, basi wajitangazie na wajue kwamba watapata vita kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na mfano wa aya kama hii, inna alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu, kwa wale qutta'u tariq, majambazi wenye kukata njia, wenye kusimama katika barabara za wasafiri na kuwavamia na kuwapokonya mali yao, pia hao wamejitangazia vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atawaangamiza hao, atawaangamiza wenye kula riba na atawaangamiza wenye kupiga vita mawali. Hawa ni aina ya watu ambao kwamba wametangaziwa vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu 'alayhi. Mja wangu hajajikurubisha kwangu na kitu kinachopendekeza zaidi kwangu mimi kuliko kitu cha faradhi, kuliko mambo nilomfaradhia. Ukitaka kufanya jambo lenye kupendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni umfanye mambo ambayo kwamba yeye Mwenyezi Mungu ameyaweka ni faradhi, ameyaweka ni lazima. Usifanye mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hajaweka ni lazima kabla ya kutekeleza haya ambayo ameyaweka ni lazima. Na mara nyingi tukitaja faradhi ama tukitajiwa faradhi, fikra zetu moja kwa moja zaenda katika nini? Swala tano. Mtu faradhi ni swala tano. Faradhi si swala tano peke yake. Kuna faradhi ya swala tano, kuna faradhi ya saumu, kuna faradhi ya haji, kuna faradhi ya zaka, kuna faradhi ya kutendea wema majirani, kuna faradhi ya kutendea wema wazazi, kuna faradhi ya kuamrisha mema na kukataza maovu, kuna faradhi ya kuwa mwadilifu wewe kama kiongozi, kuna faradhi ya kulea watoto vizuri, kuna faradhi ya kuishi na mke wako vizuri, kuna faradhi. Wajibu ni nyingi. Mambo ambayo kwamba ni lazima kwako ya faradhi ni mengi. Si swala tano peke yake. Uhakikishe umetekeleza haya yote, basi ujue wewe umefanya jambo linalopendekezwa zaidi
zinalopendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ufanye mambo ambayo kwamba ni wajibu, ni lazima. Na kila mmoja mambo yake ya wajibu yatafautiana na mwenzake kulingana na yale mambo ambayo kwamba yeye yuaishi nayo, yeye yuyafanya. Kama tulivyosema, kama una jirani una faradhi juu yake. Kama umekuwa ni kiongozi, una faradhi ya kuwa na uadilifu na kuwa na uaminifu. Ukiacha uadilifu, ukiacha uaminifu, ushawacha jambo la faradhi, wewe huna maana ukienda kufanya jambo la sunna. Kwa mfano, mtu yeye ni kiongozi akawaacha uadilifu, ikawa si mwadilifu katika uongozi wake, ikawa si mwaminifu, mali ya umma yaibwa chini ya uongozi wake ama yeye mwenyewe yaiba, kisha aende akafanye sunna ya umra ama hiyo swali swala ya sunna, huyu hajafanya la maana bado, bali zile sunna zake hazihitajiki kama bado hajatekeleza nini? Faradhi. Kwanza mtu ni kutekeleza faradhi, kisha ndio kuenda kwenye sunna. Ndio salaf salih wema aliotangulia sema, man shaghalahu alfardhu anin nafli fa huwa ma'dhur wa man shaghalahu an-naflu anil fardhi fa huwa maghrur. Yule ambaye kwamba atashughulishwa na faradhi akawa hatoweza kufanya sunna kwa sababu faradhi zimemshughulisha, huyo ana udhuru, yosameheka, kwa sababu faradhi kwake ni muhimu zaidi, faradhi kwake ni wajibu zaidi. Lakini mtu akashughulishwa na ya sunna na ya ziada na ambayo kwamba si ya lazima, ikamsababisha akawacha ya lazima, akawacha ya wajibu, fa huwa maghrur, huyo ameghurika. Kama ntasahara wala miyasumil wajib, ni kama aloamka daku akala daku ya sunna, kisha asubuhi akipamba ukiwa asifunge swala saumu ya faradhi, maghrur. Ni kama anayeswali qiyamul layl usiku mzima kisha alale asiswali alfajiri faradhi, heri alale usiku mzima lakini aswali faradhi, kama kuswali usiku sunna itamsababisha kukosa faradhi alfajiri. Wa hakadha, anayeshughulishwa na sunna ikamsababisha kuacha faradhi, huyo ni maghrur, ameghurika, amedanganyika, maghbun, amepunjwa. Vipi utavunja msingi kisha utake kujenga jengo lako na lisimame? Vipi utaiharibu rasilimali kisha utake kupata faida katika biashara yako? Faradhi ndio rasilimali, faradhi ndio msingi. Ukitaka kufaulu, kwanza timiza faradhi kabla ya kuenda kwenye sunna, kabla kuenda kwenye ziada. Kama wale wenye kusema mtu akimbilia akwambia sunna kuongeza mke wa pili, sunna kuongeza mke wa tatu, ambapo kwamba faradhi yake katika mke wa kwanza hajaitimiza, maghrur, maghbun, ana hasara huyo, ameghurika. Mtume mwenyewe hataki ufanye hivyo, ataka kwanza umetimiza wajibu wako kuto, nafaka ya lazima umetimiza nyumbani mwako kwa mke wako, kuishi waashiruhunna bil ma'ruf ni wajib, amri katika Qur'ani, umeishi naye vizuri huyo wa kwanza, umempa nafaka yake ya wajibu, umempa mapenzi ya wajibu yanayohitajika, kisha ndio uende katika sunna kuongeza, uende katika sunna mathna wa thulatha wa ruba, lakini kwanza utimize wajib. Man shaghalahu an-nafl 'anil fardh fa huwa maghrur. Wa qis 'ala dhalika, qisia katika hivyo. Mtu kwa mfano hatoi zaka ya lazima, yapitwa na miaka na miaka, hata amesahau kama kuna zaka ya wajibu, lakini mashallah yeye mwema, ikifika kutoa sadaka yeye ndo wa kwanza, mchango wa msikiti, mchango wa madrasa, jirani mgonjwa akamsaidia, yufanya nini? Sadaka ambazo kwamba ni nafl, ni sunna. Zaka ya faradhi yampita kila mwaka hatoi, maghrur, maghbun, hasara huyo. Vipi watakujenga nyumba yako bila kutia msingi? Kwanza itaanguka tu, weka msingi ambao kwamba ni faradhi, kisha uongeze. Kwa hivyo mtu kwanza yambaghi lahu an yatafaqada alfaraid, ujipeleleze, ujitafute, ujiangalie, faradhi nimezitimiza? Mimi nitaka kufanya sunna, faradhi nishazimaliza? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza ni faradhi, ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi, kinachopendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kwanza ni faradhi. Hata siku ya kiyama, awwalu ma yuhasabu bil 'abdi yawm al-qiyama as-salah, kwa sababu faradhi nzito zaidi na kubwa zaidi ni swala, na yuanza kuhesabiwa nini? Faradhi kabla ya sunna.
zikitimia faradhi ndio aende akahesabiwe vitu vingine, na akipatikana na mapungufu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema yake na upole wake umsaidia yule mja, akaambiwa mwangalie sunna umbandikie, lakini yeye anao msingi kwamba faradhi amefanya. Lau ingekuwa hajafanya faradhi kabisa, asingeambiwa lete sunna basi zikave mahali pa faradhi. Kwa hivyo kwanza ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu 'alayhi. Kisha ujue ukishakufanya ya faradhi umeshapata mahaba ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu umefanya jambo la pendekezo kwa Mwenyezi Mungu, ushakuwa wali. Lakini ukitaka kusongea karibu zaidi, ukitaka kupendwa zaidi, ukitaka sasa upate haya yanayokuja huko mbele, kuntu samahu wa basarahu wa yadahu, ongeza sasa, wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Mja wangu hatoacha kujikurubisha kwangu kwa sunna mpaka nitampenda. Sasa mtu ashatekeleza faradhi zake, yuaongeza, yosoma na Qur'ani, yomtaja na Mwenyezi Mungu, yotoa sadaka za sunna, yotabasamu na watu, yomsaidia jirani yake, yowasaidia ziada ya faradhi kwa mke wake, kwa wazazi wake, wafanya ziada ya wajibu wake kwa wazazi, ziada ya wajibu wake kwa mtaa wake na mji wake, ziada ya wajibu wake kama kiongozi, hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa daraja ya juu zaidi. Hatta uhibbahu, awe yeye ni kipenzi wa Mwenyezi Mungu, yuapendwa na Mwenyezi Mungu. Ehe ya Rabbi, ukishakumpenda mja kama huu utamfanyia nini? Fa idha ahbabtuhu, nikishakumpenda, kuntu samahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtushu biha wa rijlahu allati yamshi biha wala in sa'alani la u'tiyanna wala in ista'adhani la u'idhanna. Akishopendwa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu asema nitakuwa masikizi yake atakosikia nayo, nitakuwa macho yake atakayoona nayo, nitakuwa mkono wake anaoutumia, nitakuwa mguu wake anaotembea nao. Nini maana hii? Ulama wameeleza maelezo mengi maana hii. Nitakuwa nitamfanya hasikii na haoni na hatembei na hatumii mkono wake isipokuwa katika mambo yanayoniridhisha mimi. Nitamuhifadhi macho yake na masikizi yake na mkono wake na miguu yako asifanye mambo yanayoniudhi mimi. Nitamnusuru kama ambavyo kwamba vile viungo vyake vimelazimiana na yeye. Nitamuhifadhi kama ambavyo kwamba ninavyomhifadhia vile viungo vyake. Na maana nyingi zimekuja katika maana hii. Kuhifadhiwa na Mwenyezi Mungu, kunusuriwa, kujaliwa usifanye isipokuwa toa, ikawa mtu haangalii isipokuwa yuzingatia viumbe vya Mwenyezi Mungu. Angalia Mungu alivyoumba, macho yake yanavyoangalia. Haangalii mtu kwa dharau, haangalii ya haramu. Hasikizi isipokuwa Qur'ani, dhikrullah, mawaidha. Hagusi isipokuwa mambo ambayo kwamba ni halali kwake kugusa, hafanyi haramu. Hatembei isipokuwa kwenda kwenye utajwa wa Mwenyezi Mungu, kwenda msikitini, kwenda kwenye kazi yake halali, wa hakadha. Kwa maana kama hizi nyingi. Na katika maana zingine ni kuona kwa power za Mwenyezi Mungu, kusikia kwa power za Mwenyezi Mungu, kutumia mkono kwa power za Mwenyezi Mungu, kutumia mguu kwa power za Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hujalia viungo vyake kama hivi vikawa vinaweza kufanya mambo ambavyo kwamba viungo vingine havifanyi kwa mwanadamu wa kawaida. Mwenyezi Mungu akampa khawariqul adat. Mungu akimpenda mja wake humjalia akamuonesha mambo yeye kwake yakapatikana kinyume na ada, kinyume na kawaida inavyokuwa. Kiswa kinachofahamisha maneno kama haya ni kiswa cha Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu. Yuko kwenye mimbari yake Madina, mara amebadilisha maneno yake ya khutba, yasema ya Saria al-Jabal al-Jabal, ewe Saria jabali jabali, ya Saria al-Jabal al-Jabal, ewe Saria jabali jabali. Kisha akaendelea na khutba yake. Baada ya kumaliza khutba na swala, watu wakamfuata Amira al-Mu'minin. Leo umetuonesha maajabu. Mara umesema Saria jabali, ewe Saria jabali, kunani alikuwa? Akamwambia jeshi nililoituma na Harawan ama Iraq huko kwa uongozi wa Saria walikuwa wamezungukwa na maadui nyuma ya jabali waje kuwavamia.
ndo nikawaambia tanabahini jabali hilo angalieni huko. Wakageuka na wakapigana na maadui, hawakupata kuvamiwa kwa bila kujifahamu kwa nyuma. Na baada ya muda waliporudi ile jeshi wakaulizwa, ehe, kuna habari gani? Wakasema alikuwa maadui karibu atuvamie. Mara tukasikia sauti ya Amirul Mu'minin atamwambia kiongozi wetu, yeye sari ya jabali jabali. Tukageuka, kumbe kweli maadui watakutuvamia. Sasa macho gani ya kuona masafa ya mji mpaka mji mwingine, kilomita kadha wa kadha mbali alikuwa. Sidna Omar aliona vipi mbali namna hiyo? Wakati huo hakuna live, hakuna zoom, hakuna skype, hakuna lolote. Ni skype ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama teknolojia makafiri ama wasoko wa Uislamu hao wavumbuzi na wanasayansi wakaweza kuweka mtu kuona mbali, na Mwenyezi Mungu ana uwezo zaidi na zaidi kufanya zaidi ya hayo. Mungu akampa macho yake akaona si kawaida ya watu wanavyoona. Ma ulimi wake ukasema, sauti ikafika si kawaida sauti inavyofika. Sahihi wanasayansi wamefanya. Na hizi karama zote sahihi haziwezi kupingika kwa sababu kumekuja teknolojia kutuonesha mambo wanadamu wameweza kufanya. Vipi Mungu asiweze kufanya hata zaidi ya hayo? Kufikisha sauti mbali, kumjalia yule masikizi yake akasikia mbali namna hiyo. Kuntu samahu alladhi yasma'u bi. Haya ni mambo Mwenyezi Mungu humpatia mtu anayempenda. Na hizi zaitwa khawariqul adat. Mambo ambayo kwamba ni kinyume na kawaida ilivyozoeleka. Si mambo ya kawaida. Ndio pale ikawa ni mambo hayaingiliki akilini. Ni mambo wewe na imani yako. Je, waamini Mwenyezi Mungu aweza kumfanyia mja wake jambo lolote? Je, waamini kwamba inna Allah ala kulli shay'in qadir? Basi kama waamini hivyo, waamini kwamba Mungu yuweza kumjalia wali wake akaona mbali, akasikia mbali, akatembea juu ya hewa, akatembea juu ya maji, akafanyiwa mambo yatakayofanyiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa itikadi kwamba si yeye mwenyewe anayefanya, ni Mungu anayemfanyia. Na yuwafanyiwa kwa sababu ya takwa yake, kwa sababu ya ilmu yake, kwa sababu ya ibadati zake, kwa sababu yuko karibu na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu khawariqul adati zaweza kupatikana kwa watu ambao kwamba hawana maana. Kuna khawariqul adati aina karibia nane. Kuna khawariqul adati ni muujiza lil anbiya, ya manabii peke yao. Kuna khawariqul adati ni karama za mawali. Kuna khawariqul adati ni shahbaza za watu wenye kufanya hao magic na manini. Kuna khawariqul adati ambao ni sihr za wachawi. Kuna khawariqul adati ambao kwamba ni irhasat za manabii kabla kupewa unabii. Kuna khawariqul adati ambao ni dajl, ni urongo tu, kudanganywa kisiri macho, wafanywa kitu mbele ya macho waona ni hivi, kumbe kiu hakika ni vingine. Zote hizi kuna khawariqul adati ambao kwamba ni muawana kwa wajawe, kwa muumini wa kawaida tu, Mungu akataka kumsaidia kwa haja fulani akamsaidia. Kuna khawariqul adati ambao ni istidraj, mtu muovu Mungu akamdhihirishia jambo tofauti na kawaida ili kuzidi kumfanya endelee kupotoka. Kama inavyosemekana Firauni ameketi yuala tende, watu wambia Mungu mzima wewe wala tende, akamwambia naumba kombo mwiko. Pale pale Mungu akamgeuzia akawa kombo mwiko kweli, ili azidi kubakia kujidai ni Mungu, ili Mungu amwangamize. Istidraj. Kwa hivyo khawariqul adat tutaangalia aliyopatikana nayo ni mtu aina gani? Ni mtu ana takwa? Ni mtu ana istiqama? Ni mtu mwema? Basi itakuwa ni karama. Khawariqul adat imepatikana kwa mtu muovu, hana ibada, hana wema, hana lolote, hatuwezi kumuita ni wali. Itakuwa ni mani sahir, ni mtu kufanya magic, ni mtu wa udanganyifu. Zapatikana. Na ndio madhhab ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, waamini kwamba ma sahha an yakuna mu'jizatan an takuna ama yakuna mu'jizatan linabi sahha an yakuna karamatan liwali. Kila ambako kwamba la sahihi kuwa ni miujiza kwa nabii yaweza kuwa ni karama kwa wali. Ahlus Sunnah wal Jamaa wakubali karama za mawali. Ahlul Bid'ah wakataa. Kunao waliotangulia katika Ahlul Bid'ah na walioko sasa wakataa kwamba wali
hawezi kuwa na karama. Na mtu kukata karama ni hatari, kwa sababu ima ukubali kwamba Mungu aweza kumfanyia lolote mja wake yoyote, ama kama anavyosema mashehe katika mashehe zetu wasema, ama ni upungufu katika akili yako pia, kwa sababu karama hata kiakili yakubali, kwa sababu ni kitu mushahad, chaonekana kwamba kuna watu tofauti tofauti wana vitu ambavyo si vya kikawaida. Utaona mtu ni genius, akili yake si ya kawaida. Kwa hivyo ni kitu khariqun lilada, kiakili yakubalika kwamba kwaweza kupatikana khawariqul adat. Na wakati wa sasa watu wamekuwa sana materialistic, yani mtu paka hisia paka nini. Kwa hivyo lazima watu wajue kwamba kuna vitu zaidi ya hisia tunazoziona. Tuwafungamanishe watu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuwafungamanishe na watu zaidi na al-mukrim kuliko na hata na al-karama. Tueleze karama ili wafungamane na Mwenyezi Mungu, waamini kwamba Mungu aweza kumfanyia mambo ya zaidi na zaidi ya uwezo wake. Na masala kama haya ni marefu, yako katika vitabu, na kama tulivyosema ndio itikadi sahihi ya Ahlu Sunna wal Jamaa. Kwa hivyo yaweza kuingia kwamba ni karama hii Mwenyezi Mungu kuwa kuntu samahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu wa yadahu wa rijlahu allati yamshi biha. Na mtu kukubali karama aina fulani, ama karama fulani iliyotokea kwa mwali fulani, shekhe fulani, mwanachuoni fulani, kwake si wajib. Kwake wajib ni kukubali kwamba karama yaweza kupatikana. Mambo mawili haya. Mtu kukubali, Muislamu kukubali Muhammad Abdullah Ali amefanya karama fulani ama amepatikana na karama fulani, hiyo si wajib kwamba fulani imepatikana karama fulani. Ah, wajib ni kukubali kwamba karama yaweza kupatikana. Sasa kukubali karama ya fulani imepatikana kwa fulani ni baina ya ukweli wenye kunukuu zile habari. Ukimwamini aliyokupa habari kwamba fulani imepatikana na karama fulani, wewe kwako ni wajib sasa kukubali, kwa sababu unakubali karama na ukuhilo ni mkweli kwako, na amekwambia karama nimeiona ama imeshuhudiwa. Wa hakadha, haya ni masala ambayo kwamba yako wadih sana. Ama katika mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampatia kipenzi chake wali wake, wala insalani la utiyanna, na wallahi hakika kiniomba nitampatia. Ametia kiapo kabisa Mwenyezi Mungu. Mtu anayependwa na Mwenyezi Mungu, wali wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akimuomba yumpatia. Wala inistaazani la uaidhanna, na akijilinda na mimi nitamlinda. Na kama visa kama hii va mawali ni vingi sana, kwa sababu mawali wakubwa kabisa kwanza ni maswahaba, kisha ni tabiina, kisha ni wanazuoni na wacha Mungu wanaofuata baada yao na baada yao na baada yao. Na visa vya maswahaba kujibiwa dua ni vingi sana, hatuhitaji kueleza kwa wingi wake kwa sababu yatarefuka. Kile kiswa cha kina Zaid bin Dathina na Asim bin Thabit na Khubayb bin Adi maarufu, yule akaomba Mwenyezi Mungu amhifadhi mwili wake baada ya kufa usidhurike na makafiri, Mungu akamletea wadudu akamzunguka. Yule mwingine akamwomba, ya Rabbi, hao walioniua waangamize moja mmoja, walomuua wakaangamizwa wote. Kiswa kama hiki maarufu chatajwa sana kuonesha kwamba mawali Mungu yuwajibu dua. Wa hakadha, na waliofuata baada yao tabiina na wema waliokuja baada, viswa vao ni vingi sana, wakaomba hapo kwa hapo Mungu akawajibia dua zao. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika hao ambao kwamba yeye atawapenda. Hadithi inayofuata ambayo kwamba ya 39, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelezea wepesi wa sheria yake na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi. Hadithi iliyopokewa kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hadithi ya 39, asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah tajawaza li an ummati al-khata'a wan-nisyan wa mastukrihu alayhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesamehe ummati wangu kukosea na kusahau na mambo waliotendeshwa nguvu. Hadithi hasan iliyopokewa na Ibn Majah na Baihaqi na wengineo. Hadithi kama hii yaeleza kwamba ummati Muhammad umefanywa wepesi.
mambo ambayo kwamba mtu atafanya kwa kukosea bila kukusudia, na kwa akafanya kwa kusahau, na akafanya kwamba yeye amelazimishwa si kwa khiari yake, hayo yote yasamehewa na hapatilizwi, kama zile aya zilivyokuja, rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana, rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi. Sisi hatukufanywa kama umma mwingine waliotangulia, ummati zingine zilizotangulia ina bani Israel, katika sheria zao kulikuwa na sheria ngumu, hata ukisahau wewe upata madhambi, ukiingiwa na najisi kwenye nguo paka uikate ama uitupe, ukifanya dhambi wafedheheshwa, watangazwa. Yani sheria zao zilikuwa ni ngumu, paka katika tauba zao zilikuwa kila mwema amuue yule muovu alifanya maovu. Sisi tauba kwetu ni maneno, najisi kwetu ni kuosha. Mtu akifanya kwa kukosea yasameheka, mtu akifanya kwa kusahau yasameheka, akifanya kwa kulazimisho yasamehewa. Alkhata, mtu kwa mfano kama zilivyokuja baadhi ya ahkam, wewe umelenga wataka kumpiga mnyama ukampiga mwanadamu akafa, huandikiwi dhambi kwamba umeua, japokuwa kutakuwa na fidia na mengineo. Yani mtu kusameheka madhambi ya haya mambo haimaanishi ndo basi hatakiwi tena kuyafanya. Mfano umesahau swala, kama tunavyoelezwa katika fiqh, imeingia wakati wa swala ukaazimia utaka kuswali, mara umeshika kitabu wasoma ukaghafilika kabisa paka wakati ukatoka, ama wakati ukabanika sana, wewe upati madhambi kwa kuwa umetoa swala katika wakati, lakini utalazimika kuifanyaje? Kuilipa swala, uiswali. Umelazimishwa hata kusema maneno ya kufru, umewekewa silaha na mtu ambaye kwamba yuweza kukuua, amekuwekea kisu shingoni ama gani kichwani, kufuru, sema maneno ya kufru. Usiposema na kuua kwa ajili ya kujiokoa, utasema ulimini lakini moyoni nini? Hauamini wewe. Illa man ukriha wa kalbuhu mutmainnun bil iman, kama Ammar bin Yasir alivyofanywa, akasema maneno ya kufru, akaenda kwa mtume, ya Rasulullah, nimesema maneno ya kufru. Akamwambia kaifa tajidu qalbak, moyo wako uko vipi? Akamwambia mutmainnun bil iman. Akamwambia huna shida, na wa in aadu fa'ud, wakirudi kulazimisha tena sema tena, haupati madhambi kabisa wala utoki katika Uislamu. Mastukrihu alayhi, mambo mawili ulama wamesema hakuna ruhusa ya kwamba umelazimishwa utapata madhambi, zina na kuua. Hakuna kwamba nimelazimishwa kufanya zina, hakuna kwamba nimelazimishwa kuua. Uliwa wewe lakini usiue mwenzako. Zina wewe usipigwe hadi lakini utapata madhambi. Hakuna kulazimishwa zina. Haya mengine yote utasamehewa ukifanya kwa kulazimishwa ama kwa kusahau ama kwa kukosea, na ahkamu zinazofungamana na makukosea na kusahau ziko nyingi katika vitabu vya furu'a ya fiqh. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie ni katika tafaqahuna min alladhina tafaqahuna fi dini, na katika ambao kwamba yastami'una alqawla fattabi'una ahsana, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. أحسنتم.